Wiki ya pili ama ndo kuja kuja home. Ama labda wameshajua ama ndo kuna wana washajua. Lakini ya lazima nitawadhibu. Tawa moja baada moja yani mimi. Ningoje Juma aje. Lazima ndio atakuja Juma siku gani huyo atakuja leo. Kuje. Mandela. Semaje Juma. Fresh mazee. Ndivyo maji ya kunywa basi. Kwa sababu sisi hapa basi kuna mzee. Mbona nakupotea mazee bro wangu wewe? Mimi niko tu lakini mazee. Hizi kazi kazi naweza nifanya mazee nisionekane. Mbona basi kuna maji. Nakwambia ni poa. Sawa sawa, shwari basi. Ni pesori ba. Tur tapata bro. Lakini ama dogo lipotelea wapi lakini bro wangu?
Mandela na umwana tumbo. Namba unihifadhi wewe, naja kwako misani, naja ewe mfawidi, wanyu wangu mwandani, wangu mwandani. Mina kuza maradhi, yalo nanzia zamani, huwa nawe natamani, wendo yangu amani. Olita kupenda maishani, uwe wangu maihani, osita kutenda kianahani, bila ya wewe sifai.